Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai umzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Pewa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi, na leo tupo naye si mwingine bali ni mgeni wetu ambaye tumezidi kuwa naye na tunazidi kuwa naye, ni Daniel Waweru, akitujuza masuala mengi au kukujuza wewe mpenzi mtazamaji masuala mengi kuhusiana na afya. Na ikiwa mada yetu teule siku ya leo inahusiana na hygiene and sanitation in public spaces. Tunataka kufahamu usafi na pia ni jinsi gani labda ukiwa uko njiani ama uko katika safari, kuna zile labda choo za umma ambazo tunaenda tunalipa shilingi 10 tunaingia. Sasa usafi wake uko vipi? Na je, kama unaona usafi wake hauko kisawasawa, ni nini unapaswa kufanya? Au pia kuna vyakula njiani huwa tunakula, watoto wetu wanakula vyakula njiani, labda haujui chakula kimepikwa vipi, kimewekwa design gani, au pia mpishi alitumia njia gani? Maana tunakuja tunasikia mara kuna watu wanatumia mafuta ya stima, sijui kama kuna mafuta ya stima, unakuta wengine nasikia mara wanaweka mafuta taa kwa chakula. So hatujui labda tunakula vitu kiasi gani, ndio utakuta labda mtu anapata na diarrhea, unapata na ugonjwa wa tumbo, mara tumbo hapo inakuuma kwa sababu ya vitu ambavyo haipatani navyo. Na inshallah tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi, ama yeye pia ameweza kutuandalia siku ya leo. Karibu sana Daniel. Habari za asubuhi? Mzima. Natumai huna neno? Sina neno. Karibu sana. Naam. Tukiangazia mada yetu, kabla hatujaingia undani wake, tujuzi zaidi nini maana ya hygiene ama tuseme usafi kwa ujumla. Naam. Hygiene inamaanisha usafi wa kibinafsi. Naam. Personal cleanliness. Inaweza kuwa kuosha mikono, naam, manguo safi, naam, kupika chakula safi, na ile tu personal cleanliness yako wewe mwenyewe. Sanitation kwa on the other hand, inamaanisha zile mikakati ambazo zimewekwa kuhakikisha uchafu na takataka imeondolewa ipasavyo. Na inaweza kuwa kuweka pipa za taka, pale pa kutupa takataka. Inaweza kuwa kuzibua zile sewage drainage zile. Yaweza kuwa pia kuhakikisha kuna sehemu za kunawa mikono, iwe kwenye umma, iwe kazini, na pia mashuleni wameka zile sehemu za watu kunawa mikono. Yote inachangia katika sanitation ama usafi wa mazingira. Naam. Na tukiendelea zaidi ni importance, yani nini importance ya hygiene? Umuhimu wa kuweka usafi and sanitation in public spaces. Usafi huu unapita sio wako binafsi, inaguzia kila mtu ambaye ako kwa mazingira yako. Umuhimu wa kwanza ni inapunguza magonjwa ya kuendesha. Inapunguza pia magonjwa ya njia ya pumzi, respiratory illnesses. Imepungua. Haswa utafiti unaonyesha ulifanywa na WHO ile wakati wa COVID-19. Wakati watu walikuwa wananawa mikono sana na kuvaa mask, ku maintain social distance. Hiyo ndio mwaka ambao usafi ulikuwa kwa wingi sana. Ikaonyesha magonjwa ya kuendesha ilishuka na zaidi ya 60%. Ama 40%. Na magonjwa ya respiratory kina pneumonia zikashuka kwa 20%. Hii inamaanisha hygiene na sanitation inachangia pakubwa kushusha hizi magonjwa. Magonjwa mengine ni kama typhoid, hizi ni manjia za digestive system. Typhoid, cholera kwanza ni endemic hapa Kenya, kumaanisha inaua sana. Na unasikianga kuna outbreak mahali ya cholera. Yote inachangiwa na usafi. Zile za njia ya respiratory kuna COVID-19, influenza. Influenza kwa watoto ni hatari, kwa mtu mkubwa unaweza survive. Lakini watoto wadogo influenza inaweza wafisha. Inasababishwa na nini?
kuna virus inaitwa influenza virus na huwa inasababisha homa inaweza kuwa upper respiratory ama ishuke mpaka huku kwa mapafu. Na kwa watoto wadogo ndio maana wanapewa vaccine. Wanapewa chanjo wakiwa wadogo, influenza vaccine. Sababu ni hatari kwa umri wao na pia kwa wazee. Wazee ambao miaka yao imeenda sana. Wanapewa influenza vaccine. Kuna magonjwa mengine hata ya ngozi yanasababishwa na uchafu. Ingine ni magonjwa ya minyoo, parasitic infections. Na haya magonjwa yanachangia kuongezeka kwa utapiamlo na vifo kwa watoto hadi wa umri wa miaka 5. Hadi utafiti unaonyesha watoto wa ghetto, zile maeneo chafu ama tuseme tu kwa Afrika ambao ni nchi ya viwango vya chini, unapata magonjwa haya ya uchafu yako juu, na watoto ukiangalia hata zile height na hata weight ya watoto yako chini ukicompare na watoto ambao wako kwa developed countries. Hiyo kuna ile malnutrition and stunted growth ambayo inachangiwa na magonjwa kama hii ya minyoo. Unajua minyoo inanyonya chembe muhimu kama iron kutoka kwa mwili, na hivyo inachangia watoto hawakui vizuri. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa afya. Na swali lingine ni kwamba what are common hygiene problems found in public places? Common hygiene problems, ya kwanza ni yule mkusanyiko wa watu, overcrowding. Hiyo inachangia jasho ya huyu. Kwanza hata kabla hata hatujaguzia magonjwa tu, kuna ile tu hauko comfortable, ule uvundo, hauko pia amani. Ukiingia kuna magonjwa ile ya respiratory problems, homa, mara mtu ashakohoa. Jambo jingine ni hakuna kuosha mikono. Watu hawaoshi mikono kwa public spaces. Walisahau COVID-19, sasa wameshapunguza. Hata sanitizer hawabebi. Sasa unapata mtu ameshika pesa amekupea, maybe ujue alishika nini kule. Imechangia kuongezeka kwa magonjwa kama bakteria na minyoo. Tukiangalia sasa hivi wengi wana prefer kulipa na simu. Naam. Sababu ya hiyo contact, body contact. Unatoa uchafu ya huyu inatembea hivyo. Jambo jingine ni problem nyingine kwa public ni waste disposal. Naam. Takataka haina mahali pa kuwekwa. Pala tu iko kila mahali. Na hiyo inachangia kuongeza uvundo, kuongeza uchafu, ile picha mbaya, na pia magonjwa kama kipindupindu yameongezeka. Jambo jingine kwa public spaces, kuna sewage. Kenda kwa town kuna tu zile zinaitwa sewage drainage system. Ndio. Na sasa hiyo ukiangalia especially vile mvua ilianza kunyesha, drainage imekuwa mbaya. And ile kwamba sasa drainage vile imekuwa mbaya, unakuta wengi wana release sewage siku ya mvua. Naam. Unaweza pata juu ya hii mvua mafuriko inabeba sewage. Ama unapata zile pipa za sewage zimejaa mpaka inafurika, inaingia kwa barabara. Naam. So hiyo ni changamoto jingine. Kwanza tukiangalia sehemu kama let's say kule ambako kama kuna ile Kibera kule ndani kabisa. And then I think Mathare or something maeneo haya hata yana serikali ijeka zile public dustbins. So unaweza imagine wale watoto wanaishi hali gani? Hakuna hata choo nzuri. Wengine wanaenda kwa karatasi. Inaitwa flying toilet. Na hiyo inachangia sana kueneza kwa magonjwa. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Naam. Na tukiangalia swala lingine, who is responsible for maintaining hygiene and sanitation in public spaces? Hiyo inaanza mtu binafsi.
kisha inaenda kwa umma, kisha inaingia kwa serikali. Mtu binafsi inafaa achukue hiyo jukumu. Kwanza kuhakikisha yeye mwenyewe ni msafi na mazingira yake ni safi. Kisha umma uje pamoja, uhakikishe mazingira wamesaidiana kutoa uchafu. Kama ni mapipa yawekwe, kama ni maji safi, hiyo sasa inaingia kwa serikali pamoja na umma. Umma ni wakati kuna maji, wahakikishe wame-maintain ikiwa safi. Wasitupe takataka pale, wasielekeze pale mitaro ya maji chafu ingie kwa mito. Kisha serikali nayo ije itengeneze drainage system, na kisha i-provide ama wahakikishe kuna maji safi inaweza kuwa ya mifereji ama wamechimba borehole. Wahakikishe watu wanapata maji safi. Sababu hata ukiangalia dunia nzima inasemekana zaidi ya watu bilioni 2 hawapati maji safi ya matumizi, na hiyo imechangia sana magonjwa na vifo. Wanasema actually WHO imefanya utafiti inaonyesha eti kila mwaka kuna watu milioni 10 wanakufa sababu ya magonjwa ya kuendesha, diarrheal illnesses. Ni kitu ambacho cha kusikitisha. Na tukiangalia sasa hii usafi ni kitu muhimu sana. Especially tunapokuwa katika magari. Magari mengi sasa hii ukiangalia kuna ile kwamba kuko stiff. Mko wengi hapo ndani, kila mtu ako na jasho yake. Kuna huyu mara anakohoa mpaka mtu amesahau like, unajua ilivyokuwa ni COVID-19 ilikuwa mtu unafunzwa jinsi ya kukohoa. Labda huna mask. So naomba kohoa kwa mkono wako, sio kakohoa bado kaeneza kwa mtu mwingine. So ni jinsi gani sisi tunaweza jitahidi especially kwa hizi choo za public toilet kuhakikisha kwamba tunaeka hygiene yetu inakuwa vizuri? Jambo la kwanza, kwa public spaces wao wana encourage watu watumie zile choo si za kukalia, watumie zile inaitwa long drop. Long drop ni ile ya shimo. Ile ya shimo iko safer kwa public kushinda hizi za kukalia ama hizi za dish. Sababu ile long drop unajua mtu mmoja akija amekalia ile choo, wewe nawe ukuje ukalie ile sehemu, unajua aliacha bakteria zake pale, wamekuja umekalia, umechukua bakteria zingine, umeacha zingine. Kwa hivyo unapata ugonjwa unaendelea kusambaa kutoka mtu mwingine hadi mwingine. Ukiweka ile ya maji, kuna wakati maji inaweza kurukia, unapata hii choo za kuflash sio mzuri kwa public, watumie long drop. Zile za chini ndio zinafadhali. Jambo jingine ni kama wani ile ya kutumia maji, wahakikishe kuna maji throughout. Unaona? Sababu unapata unaweza enda choo ya public upate mtu alienda haja hakuflash. Na hiyo inachangia nzi. Nzi zinavutiwa. Nzi zitaenda pale, kisha ikitoka pale mwisho inakuja kwako ama kwa chakula. Imebeba mabakteria pale, imebeba cholera pale, imebeba mpaka minyoo. Alafu inaenda kwa chakula ya mtu. Inaenda kwa chakula ya mtu. No. Kwa hivyo hakikishe hakuna ile maji iko sufficient. Na kama kuna blockage kwa pipe ya kupitiza zile sewage, wakishe wameitoa hiyo blockage ili isi overflow tena pale. Njia nyingine ni kuweka mtu wa kuziangalia na kuziosha kila wakati kwa public toilets. Zinasafishwa kwa muda fulani ama masaa fulani, inaoshwa consistently. Sababu isipooshwa hivyo ni kuweka watu katika hatari. Ndio. Naam. And how should we tunaweza ekaje environment yetu ikuwe safi, especially labda kama kuna zile nyasi kubwa zimemea katika majumba yetu, sababu pia kando na public entities pia huko
majumbani tunafaa kuwa na usafi kwa sababu kwa public ndio unakuta hakuna hii manyasi kila saa, kwa sababu obvious kukiwa na manyasi higher chances ku attract wadudu ama ku attract nini mosquito. Exactly. Hii inakuwaje? Hivyo pale manyumbani mosquito huwa inazaana pale maji imesimama kwa nyasi, pale kuna nyasi ndefu pale kuna takataka zimejikusanya, kama inaweza kuwa ni makaratasi, inaweza kuwa ni magurudumu ya magari imejiacha pamoja. Hayo ni inaitwa breeding grounds ya mosquito. Kwa hivyo tu encourage unafyeka nyasi, unatoa takataka zote kwa mazingira yako. Na kama kuna maji imejikusanya mahali unatafuta jinsi ya kuiteremsha drainage system. Naam. And then tukiangalia masuala ya stagnant water, like tukiangalia pia the way mvua imenyesha na saa hii kuna maji imekaa tu mahali. What do you think should be done kuhakikisha kwamba hii inakuwa avoided ama inakuja inaisha, kwa sababu kitu ambacho kinaathiri watu wengi katika jamii. You've seen vile watu, I'm very sure wale watu ambao hiyo juzi walikuwa hiyo situation wamekuwa na wengine labda maradhi yamewashika kwa sababu yale ni maji machafu yamechanganyikana kila sehemu. Hii tunaweza saidiana vipi ama pia government inaweza ingia vipi? Jambo la kwanza ni ianze na watu binafsi kwanza before ifike kwa serikali. Kwa mtu binafsi vitu ambavyo huchangia zile drainage system ya maji kufungana ni takataka kutupwa. Makaratasi yanajikusanya pamoja, yana block. Mpata mvua ikija hakuna jinsi maji itapita, kunakuwa na mafuriko. Kwa hivyo watu wasitupe takataka ovyo ovyo. Serikali nayo iingilie kati, wasingoje kuwe na mafuriko ndio waende kuunda drainage system. Wanafaa kuwa kitarajia jambo kama hilo linaweza fanyika, wahakikishe uko mijini kuna mitaro zimechimbwa, kuna mashimo ya kuelekeza maji vizuri ili kusikuwe na mafuriko wakati mvua inakuja. Naam. Asante sana, acha chukua pumziko kidogo, then tukirudi tutaweza kuendelea na awamu ya pili, tuweze kufahamu zaidi kuhusiana na ile swala la hygiene, tujue ni vipi tutaweka usafi katika community zetu, katika familia zetu, katika mashule yetu, kwa sababu kuna wanafunzi wanasoma every day na labda maradhi yako hapa na pale. Thank you so much Daniel. Asante. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Daniel ndani ya studio zetu za Mahdi TV unaweza kufahamu jinsi anavyoelezea kuhusiana na hygiene and sanitation. Ni muhimu sana kuweka usafi wako binafsi na pia usafi wa jamii, vitu mnavyotumia pale katika jamii, kwa sababu wengine mtafika mahali ukienda public toilets kuna makopo ambayo ni machafu sana na watu wanatumia kutekea maji. Saa hii inaweza kuletea maradhi, na unajua kuna wengine wako very prone to infections haraka. Inshallah mpenzi mtazamaji, acha tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kuendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Pewa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi, tukiwa na Daniel ambaye anazidi kutusisitizia mengi kuhusiana na kuweka usafi majumbani mwetu, kuweka usafi haswa tukiwa katika maeneo ya umma. Tunajua ni mengi ambayo labda mtu ukifika sio kwamba utakaribisha mtu uende katika choo chake. Tunakula vyakula njiani sote, hata wanafunzi wa shule wanakula njiani. Sasa tunataka kufahamu mengi kuhusiana na jinsi gani tutaweka hygiene zetu vizuri, jinsi gani tutatunza usafi, tutahakikisha kwamba jamii yetu inaepukana na maradhi mbalimbali kama vile cholera, typhoid, pneumonia. Ni vitu ambavyo vinapatikana yani haswa usafi ukiwa hauwekwi kiufasaha. Na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi ambayo ameweza kutuandalia. Naam, tukiendelea kuongelea kuhusiana na hygiene, Daniel, tuelezee kuhusiana na hivi vyakula. Ni jinsi gani labda unaona vyakula vinaweza leta madhara, haswa mtu labda yule vendor anayeuza chakula labda hygiene yake si vizuri, ni madhara gani yanaweza tuletea sisi katika miili yetu?
kula pale barabarani, chakula pale barabarani si lazima iwe iko na shida ama ni chafu. Lakini jinsi inaandaliwa na mahali ambapo wanaandalia chakula ile ndio inaweza sababisha kuwe na ile contamination. Ichafuke. Mpishi anafaa awe anaosha chakula vizuri. Anaosha vizuri, kama ni nyama kisha anaichemsha vizuri, sababu ukienda kwa butchery unapata nyama ile inzi wametambaa pale. Kwa hivyo akinunua kisha anaichemsha vizuri kuwa viini. Na kuna watu hawaichemshi, especially utakuta kuna mtu, unajua mimi I like kuchemsha nyama because of hiyo, unaona kwamba risk. Inaua viini na pia ina soften. Kuna ile maji inasaidia kuua, inaua vile viini ambavyo labda vilikuwa viko, sababu ukiangalia kuna watu wakipika nyama zao wanapika haivi sana. So naangalia hiyo risk yake itakuwa kiasi gani. Hiyo pia ya kuhakikisha chakula imeiva vizuri. Aswa nyama unapata kuna parasites huwa inaenda kwa nyama, inakwama kwa nyama. Example ya parasites kama hizi, kuna minyoo inaitwa Taenia solium. Kuna minyoo fulani ya liver flukes. Kuna minyoo huwa kwa nyama kama ya nguruwe inaitwa Taenia, na pia kuna ingine inaitwa cysticercosis. So unapata chakula na minyoo hizo, ili zikufe lazima uchemshe nyama vizuri. Hadi samaki unahakikisha umeipika ikaiva vizuri, ikaua zile minyoo ili unapokula isikuadhiri. Jambo jingine na chakula ni kuhakikisha mazingira ambao unatumia kuandalia ni safi. Vyombo unatumia kupikia ni safi. Pale unaweka chakula kile unahakikisha ni hakuna inzi hawezi fika. Ndio unapotanga pale barabarani chakula kimewachwa wazi, inzi wanatambaa tu. Alaheri wanunue kama ile sanduku ya glasi ile, wana kinga inzi asiingie kwa chakula. Hayo ni jinsi ya kuhakikisha chakula ni safi. Na unapo wakiosha chakula wameiosha vizuri, sio ile kutumbukiza kwa maji alafu wanaona hii ni safi. Sisi tukienda supermarket tunaona mpaka kuna chakula ya kuosha. I mean kuna sabuni, sijui kama sitaisha kama sabuni but kuna ingine hapo sijui ni ya kuoshia fruits, ya kuoshia mboga. Sijasikia sabuni ya kuosha chakula. Sidhani kama ni sabuni but kuna kitu wanatumia kuoshia vegetables. Nimeiona sana supermarket mpaka nikashangaa nikasema siku hizi naona tunaenda kila mahali, kila tukienda tunaenda tukipanda tu. Na tukiangalia swali lingine ni kwamba how can schools and communities promote better hygiene practices? Shuleni na vijijini ama mtaani tunaweza weka mafunzo. Shuleni kuna kwa science kuna subject ya hygiene and sanitation, na pia kuna somo la kuhusu magonjwa. Inaweza kuwa waterborne diseases. Inaweza kuwa ni magonjwa ya from uchafu. So mafunzo shuleni yanafaa yaimarishwe na yatiliwe mkazo kuhusu usafi. Kikuja mtaani kuna stahili kuwe na campaigns za awareness. Njia moja ya kufanya hiyo public outreach kupitia runinga, kupitia redio, na pia kwenda kufanya mafunzo yao pale ambapo kuna gathering ya watu makanisani pia. Unaona, kuweka medical camps na kufanya advocacy kuhusu magonjwa fulani. Hiyo ni jinsi ya kuimarisha awareness ya magonjwa yanayosababishwa na uchafu.
na at least watu waweze kufahamu masuala ya usafi ni muhimu sana, tena zaidi sana. Na tukiangalia swala lingine ni kwamba umeweza kuongelea kuhusiana na swala zima la hizi diseases kama pneumonia and typhoid. Environment, hygiene inahusiana vipi na hivi vitu viwili? Kwa sababu huenda mtu anajiuliza, si typhoid inakosewa na labda baridi kuingia sana, ama labda nimekaa kwa maji nione, ama pneumonia si inasababishwa na kitu fulani. Sasa huenda mtu haelewi undani wa haya maradhi, anayachukulia tu kijuujuu. If kama unaweza kutuelezea kuhusiana na pneumonia na hiyo typhoid. Na tuanze na pneumonia. Pneumonia kwanza ni bakteria inafika kwa lungs. Naam. Kwa mapafu. Na bakteria hiyo inasambaa kwa njia tofauti. Njia ya kwanza ambayo ni ya kwanza kabisa ya kawaida ni kupitia respiratory droplets. Naam. Mate, makamasi yakiruka kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Ama mtu anapokohoa kwa mkono kisha anasalimia mwingine. Kisha huyo mwingine ana mkono ambao iko na hizo viini anaika kwa mdomo bila kuosha. Hiyo ni njia moja ya kupata njia nyingine ya kupata pneumonia. Kwa hivyo kifika kwa public, mask na ile social distance ni muhimu. Na pia jinsi ya kukohoa. Ndio tu umesema hapo mwanzo. Unastahili ufiche ile hewa ambayo inatoka kutoka kwa kukohoa. Una cover hivi, unaweza cover na nguo. Hivyo inasaidia usipitize hiyo bakteria kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Sio hiyo bakteria pekee, pia TB. Ndio. Ina kingwa kwa njia hiyo. Kifika ni typhoid. Naam. Typhoid ni bakteria inayosambaa kupitia inaitwa fecal oral. Unapata chakula ambayo imechafuliwa na kinyesi. Inaweza kuwa ni kinyesi ya mtu ama ya mnyama. Ile ama hata kuku, ile fecal oral. So ile bakteria ikishachafua chakula ama maji, kisha ukunywe ile maji ama ule ile chakula, unapata umeingiza hiyo bakteria kwa tumbo. Ikifika kwa tumbo ndio inasababisha mashida ya tumbo kuendesha. Na typhoid pia inaingia kwa damu, inasababisha unakuwa na joto jingi. Na inaweza pia sababisha kutoboa matumbo, kwa na intestinal perforation ambayo itakuwa story ndefu, utahitaji surgery, pesa nyingi utatumia. Sasa hiyo joto inaitwa typhoid fever. Naam, so hiyo ndio njia ya kusambaa. Naam. Na swala lingine ni kwamba ni hatari gani zinazotokana na kutokuwa na taka zilizotupwa vizuri? Kutokuwa na taka zilizotupwa vizuri. Jambo la kwanza, athari ya kwanza ni nzi, kuvutia nzi. Na nzi wanapovutiwa watatoka hapo waende kwa chakula, ama waende tu kwa pali ambapo utaguza surfaces kama hapa. Ukikuja uwekelea mkono hivi utaokota viini hivyo. Pia inataka ile zile mosquito, mbu wanapenda maeneo hayo. Wanazaana kwa wingi kwa taka hiyo. Kisha wanaeneza kwa watu malaria. Dengue fever. Yote yanatoka kwa mbu. Pia taka ikikaa hapo kwa muda inaanza kuoza. Ile kuoza inatoa uvundo. Hiyo vundo inaathiri mazingira inanuka, pakaliki. Inaweza hadi fukuza watu. Unaona? Pia utapata watoto wanaweza enda kuchezea pale, waokote magonjwa maeneo ile. Kwa hivyo taka inastahili tupwe vifaavyo. Naam.
Na swala lingine ni kwamba kwa nini kuna umuhimu wa create awareness ama wa kufunza watu kuhusiana na swala zima la usafi? Ni jambo ambalo utakuta hapa na hapa linazungumziwa, hali sahauliki. Je, kuna umuhimu gani wa kwamba tuta create ile awareness ya kwamba usafi fulani unahitajika? Jambo la kwanza unapata ni huwa tuna assume ili swala ni swala rahisi. Watu wanajua, watu wanastahili kuwa wanajua. Lakini utashangaa kwamba watu hawaelewi, hawajui hadi waambiwe. Hawajui, kuna watu hawajui magonjwa hutoka wapi. Naam. So ufahamu itawasaidia kwanza kujua magonjwa hutoka wapi. Wakishajua magonjwa hutoka wapi, watachukua hatua kuhakikisha usafi uko sawa. Jambo la pili, itapunguza magonjwa ya kama ya kuendesha. Na si kupunguza tu ugonjwa, itapunguza vifo. Sababu kipindupindu imeua watu. Inaua watu sana. Itapunguza pia gharama. Wajua sahii uchumi uko hali mbaya. Kwa hivyo mtu kugonjeka, hiyo ni gharama kwa wazazi na pia serikali. So unapata tukihakikisha watu wanaelewa kuhusu usafi, itapunguza magonjwa. Na hivyo hali ya kimaisha itakuwa sawa, haitaathirika. Pia itapunguza visa vya utapiamlo kwa watoto, ile malnutrition na stunted growth kwa watoto. Itapunguza vitu mingi sana. Kutoka kwa inakata cross, kutoka kwa mtu binafsi, kwa jamii kwa jumla na kwa serikali. Kupitia fedha, kuna kupoteza fedha. Kutakuwa na watu wataenda kazini, sababu mtu asipoenda kazini hiyo kazi itaathirika. Jambo la 4 ni mambo ya vifo na ni kitu ambacho watu wanachukulia rahisi, especially ugonjwa kama cholera. Cholera imesababisha vifo vya watu wengi sana. Naam, tukiendelea na tukimalizia ni kwamba je, ni hatua zipi zinazoweza kuchukuliwa haraka wakati wa dharura ya magonjwa kwenye maeneo ya umma? Inastahili kwanza tusipuuze magonjwa. Kama ukiona mtu anakohoa sana na amekohoa kwa zaidi ya wiki 2, inaweza kuwa ni TB. Na TB ni hatari. Kutibu TB peke yake ni bei kali na huwa inaharibu mwili ya mtu sana. Sababu ni hatari sana, inaua. Jambo jingine ni kwamba kuna athari ya kueneza magonjwa. Unaweza puuzilia dalili fulani, kumbe ni ugonjwa inaitwa communicable diseases. Mtu ianze kushika kama vile COVID-19. Unaweza puuza mtu akikohoa pale, na kumbe ni ugonjwa hatari. Ianze kushika watu wengi, isababishe vifo vingi, igharimu pesa nyingi kutibu. Kwa hivyo ni bora kuchukua hatua ya dharura kwa magonjwa hadi kuendesha kipindupindu. So swali la kwanza huwa tunauliza mtu anapokuja anasema anaendesha. Tunauliza chakula ya mwisho ulikula saa ngapi na ulikuwa na nani? Na ule ambao ulikuwa naye ako na dalili kama zako. Akiwa na dalili kama hizo, tunashuku ile chakula ndio sababu. Kwa hivyo pia ule mtu hata kama yake dalili zake si severe, ziko mbaya sana kama huyu, ni bora tunamuita. Inaweza kuwa ni kipindupindu. Naam. Naam. Tukimalizia ni kwamba ni mikakati ipi ya pamoja ambayo tunaweza kuja sisi kama jamii kuhakikisha kwamba tunakuwa kwa pamoja kuhakikisha kwamba usafi tunahudumisha ili kuhakikisha kwamba tunaepukana na maradhi ya hapa na pale?
Na njia moja naona wanafanya siku hizi, serikali imechukua ni kazi kwa vijana. Kwa pale wanazibua mitaro, wanahakikisha wanaokota taka, wanahakikisha barabara ni safi. Hiyo ni hatua nzuri. Njia nyingine ni mafunzo ya umma. Inastahili iongezwe. Isikuwe ya once in a while. Inafanywa mara nyingi kuelimisha umma. Njia nyingine ni serikali iingilie kati, ihakikishe mitaro zimechimbwa. Wamehakikisha kuna pia regulation ya wale wanauza chakula barabarani. Wanastahili wakuje na waangalie kama kazi ambayo wanafuata inafuatilia sheria ya kukinga umma. Sababu mtu tu anaanzisha kibanda yake pale, hajali usafi. Serikali haijali pia. So licensing ni muhimu. Juu licensing inahakikishanga biashara ile haiadhiri umma. Na njia nyingine ni hospitalini wahakikishe zile connected secondary prevention. Secondary prevention ni mtu akiwa na ugonjwa ni tunaweka hatua za ku prevent hii ugonjwa kushika mtu mwingine ama kuget worse. Unaona? So tuna hatua zichukuliwe na madaktari pale kukinga. Kama njia moja ni ile into quarantine. Isolate mtu ambaye anaweza ambukiza watu wengine. Ugonjwa kama ni ile ugonjwa ina uambukizani wake ni wa hali ya juu. Njia nyingine ya prevention ni chanjo. Unajua pia cholera iko na chanjo. Lakini chanjo yake si ile ya kukinga miaka nyingi, itakinga muda fulani. Influenza iko na chanjo. Magonjwa kama TB tunastahili una mafunzo kwa umma kuhusu kuchukua madawa. Sababu kuna TB isipotibiwa vizuri inaanza kuwa resistant. Na kuna TB ambayo haisikii madawa yote. Inaitwa extreme drug resistance. Kumaanisha madawa ambayo watu ambao wako na magonjwa ambayo yanaweza ambukizana kwa umma yawe madawa sahihi, sio zile tu za kuchukua kwa pharmacy. Na pia huyu mgonjwa afunzwe kufuatilia asiruke dosage. Juu akiruka inaweza kuwa resistant. Naam. Shukran sana. Mweza kuelezea vizuri Daniel. Asante sana kwa kuweza kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ni furaha kweli kuweza kupata ule ufahamu kuhusiana na hili swala zima la hygiene. Huenda swala ambalo lilikuwa limesahaulika, ndio tukasema kwamba ngoja tuliongelee tuweze kuwakumbusha watu kuhusiana na hili swala la kuweka usafi katika majumbani, usafi katika sehemu zilizo za umma. Na asante sana. Karibu. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Daniel Waweru ndani ya studio zetu za Mahdi TV, naamini umeweza kupata mafunzo ambayo ameweza kuyaelezea kuhusiana na usafi. Usafi ni muhimu katika jamii, usafi ni kila kitu. Usafi ndio itakayokuepusha na magonjwa kadha wa kadha ambazo sisi tunapitia majumbani mwetu. Watoto wadogo tunavyojua wanaumwa haraka. Hivyo basi tuhakikishe usafi wao unakuwa prior wa juu sana, na wewe usafi kuupata inaanzia na wewe kama mama nyumbani, wewe kama dada nyumbani, wewe kama baba, wewe kama kaka, na wewe kama ndugu, ama wewe kama jirani. Na inshallah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.